Jeshi la Iran limesema halijamaliza vita dhidi ya Marekani na Israel. Msemaji wa jeshi hilo amesema kwamba vikosi vya Iran havioni vita vya Marekani na Israel kwamba vimeisha dhidi yao, kwani wao bado wamejiandaa kijeshi na siku moja wataendeleza mashambulizi, na wakati huo wanazingatia tu usitishaji wa vita hivyo. Hatuzingatii vita kuwa vimekwisha. Hali yetu ya sasa bado inachukuliwa kuwa ni wakati wa vita. Watu wa Iran wanaweza kuwa na uhakika kwamba ikiwa adui atafanya uchokozi tena atakabiliwa na silaha mpya na jibu jipya kutoka kwa Iran, alisema kwenye TV ya serikali. Marekani na Israel zilianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran mnamo Februari 28 na mnamo Aprili 7, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kusitisha mapigano na Iran kwa muda wa wiki mbili. Kwa mujibu wa upande wa Iran, takribani watu 3375 walifariki katika mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran katika kipindi cha siku 40 za vita. Na mnamo Aprili 11 Iran na Marekani zilifanya duru kadhaa za mazungumzo nchini Islamabad. Hata hivyo, pande zote mbili baadaye zimeripoti kuwa hazikuweza kufikia makubaliano juu ya suluhu la muda mrefu la mzozo huo kutokana na idadi kadhaa kulingana na namna walivyopingana. Mnamo Aprili 21 Trump alitangaza nia yake ya kuongeza muda wa usitishaji wa mapigano na Iran. Wakati huo, kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya Iran, Tehran haitambui upanuzi wa upande mmoja wa Washington wa kusitisha mapigano na itachukua hatua kama inavyoona inafaa kwa maslahi yake yenyewe. Wa Iran wakati huu wamesema moja kati ya changamoto ambayo ipo ni namna ambavyo Marekani imeweka ukinzani katika bandari zao, na Iran inasema inaweza kuongeza orodha ya malengo yanayohusiana na Marekani ikiwa Washington itaamua kuwepo katika eneo hilo la mlango wa bahari wa Hormuz. Jeshi la Iran limesema katika kukabiliana na vitisho dhidi ya visiwa vya Iran na miundombinu muhimu, Tehran imetoa maonyo ya wazi na thabiti: shambulizi lolote la ardhi huru ya Iran au mali muhimu ya kiuchumi litakabiliwa na jibu thabiti na sawia. Lengo kuu, kama inavyosisitizwa na maafisa wa Iran, ni kuhakikisha kuwa kitendo chochote cha uchokozi kinabeba madhara makubwa na yanayoonekana kwa wale wanaohusika. Jeshi limeeleza matumaini yake kuwa mzozo huo utatatuliwa kidiplomasia kwa kuzingatia hali halisi ya msingi na heshima kwa mamlaka ya kujitawala ya Iran. Ustahimilivu wa nchi unatokana na mchanganyiko wa mshikamano mkubwa wa kitaifa, maadili ya kitamaduni na ya kidini yaliyoshikiliwa kwa kina, uzoefu wa kihistoria na sera za kimkakati za kujitegemea. Muhimu zaidi, miongo kadhaa ya vikwazo, shinikizo na vitisho vya nje havijaidhoofisha Iran. Kinyume chake, vimechangia kuimarisha uwezo wake wa ndani, haswa katika ulinzi, teknolojia na usimamizi. Marekani na Israel ambazo zimeapa kwamba lazima ziuondoe utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran zimekwama kuondoa utawala huo. Walichoweza ni kumuua kiongozi mkuu wa Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Al-Khamenei. Hata hivyo, Iran imesema kamwe haitosalimu amri licha ya madai ya rais wa Marekani Donald Trump, na kwamba imesema hawatafanya mazungumzo chini ya shinikizo. Hatutaruhusu Marekani kuongea na sisi kutoka katika nafasi yenye nguvu. Iran haitasalimu amri kamwe na haitajadili kwa shinikizo na vitisho vya mashambulizi zaidi. Waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi aliwahi kuzungumza jambo hilo akisema kwamba Iran haina mpango wa kujadili mpango wake wa makombora au kile kinachojulikana kama mhimili wa upinzani. Makundi ya kikanda yenye silaha yanaungwa mkono na Tehran wakati wa mazungumzo na Marekani. Lakini kuhusiana na hilo, amesema kwamba lazima pia Marekani iheshimu haki zote halali za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ndani ya ripoti yake ya nyuklia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.